Na washukuru sana wazee wangu kwa kukubali kwenu kuja. Mimi naamini haya yote mliotoa, mliozungumza, mlivyotoa ushauri tumeyapokea. Na ndio maana siwezi nikayajibu haya. Ni mawazo mazuri ya wazee wangu ambao mnaitoa kwenye serikali yetu. Nitaendelea kuwapa heshima zenu mnazostahili kwa unyenyekevu mkubwa, kwa upendo mkubwa. Na nataka niwahakikishie serikali hii ninayoiongoza ya awamu ya tano itaendelea kutambua umuhimu na kazi kubwa zilizofanywa na wastaafu wote. Kufuatia kifo cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kilichotokea tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2021 katika hospitali ya Msena jijini Dar es Salaam, Warha TV inakuletea historia fupi ya rais huyo pamoja na nyadhifa mbalimbali alizozishika katika uhai wake. Dr. John Pombe Joseph Magufuli alizaliwa Oktoba 29 mwaka 1959 huko Chato mkoani Geita kaskazini mwa karibu mwa Tanzania. Na alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Chato kuanzia mwaka 1967 hadi 1974. Mwaka 1975 alijiunga na seminari ya Katoke iliyoko Biharamulo Kagera na kisha kujiunga na elimu ya sekondari ya Leki iliyoko Mwanza hadi mwaka 1978 alipohitimu. Baada ya hapo aliendelea na masomo ya kidato cha 5 na cha 6 katika shule ya sekondari ya upili ya mkoa wa Iringa na kuhitimu mwaka 1981. Aliendelea na masomo katika ngazi ya stashahada ya walimu wa masomo ya sayansi katika chuo cha walimu cha mkoa wa Iringa. Pia alijiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka 1985 hadi 1988 alipotunukiwa shahada ya walimu katika masomo ya kemia na hisabati. Mwaka 1991 hadi 1994 alisomea shahada ya uzamili ya kemia katika chuo kikuu cha Dar es Salaam Tanzania na chuo kikuu cha Salford Uingereza, ambapo mwaka 2009 alitumikiwa shahada ya uzamivu ya kemia kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kati ya mwaka 1983 na 1984 Magufuli alipitia mafunzo ya kijeshi kwa mujibu wa sheria kwenye kambi za jeshi la kujenga taifa Makutuporwa Dodoma, Makuyuni Arusha na Mpwapwa Dodoma. Dr. John Joseph Magufuli aliwahi kufundisha masomo ya hisabati na kemia katika shule ya sekondari ya Sengerema kuanzia mwaka 1983. Baada ya hapo akafanya kazi kama mkemia katika chama cha ushirika cha Nyanza huko Mwanza hadi mwaka 1995. Nyota ya Magufuli ilianza kung'aa katika siasa alipogombea na kushinda ubunge katika eneo la Chato mwaka 1995. Mwaka huo huo aliteuliwa kuwa naibu waziri wa ujenzi, nafasi aliyohudumu hadi mwaka 2000. Baada ya uchaguzi wa mwaka 2000 aliteuliwa kuwa waziri wa ujenzi, nafasi aliyohudumu hadi mwaka 2006 alipohamishwa kwenda Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi alipokaa hadi mwaka 2008. Na baadaye aliteuliwa kuwa waziri wa ujenzi kwa mara ya pili na kudumu kwenye nafasi hiyo hadi mwaka 2015. Mnamo tarehe 12 Julai 2015 alichaguliwa kuwa mgombea urais wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM akiwa na Samia Suluhu Hassan kama mgombea mwenza, na kutangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuwa rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 29 Oktoba mwaka 2015. Mnamo tarehe 30 Oktoba mwaka 2020, Tume ya Uchaguzi wa Tanzania ilimtangaza John Pombe Magufuli kama rais wa muhula wa pili. Rais Magufuli atakumbukwa sana na Watanzania pamoja na nchi mbalimbali duniani kote kutokana na uongozi wake mahiri wakati wote alipokuwepo madarakani, na pia alikuwa ni mtetezi wa wanyonge na kuwahimiza Watanzania kufanya kazi kwa bidii waweze kuiletea maendeleo Tanzania. Hakika kuwa kila nafsi itaonja mauti. Mwisho kabisa, tunawatakia Watanzania wote kuwa wavumilivu katika kipindi hichi kigumu cha maombolezo, na tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.